Wewe ni nani unanisumbua? Unataka nini? Unaniuliza mimi ni nani? Kena kwake. Ken ni nani? Ujui Ken. Mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni mzangu na naitwa Tom, sio Ken. Kwani Ken alienda wapi? Kuweza kunisumbua. Hello. Nataka kujua Ken ako wapi kwa sababu hapa ndo unajua naishi na mimi. Ah, niko tu kwangu. Mimi bibi yake hadi siko na. Bibi yake tangia nini? Ngoja sasa nakupigia. Eh, vurugu ni ya nini? Eh. Tutaki ndio huyu. Babe, vurugu ni ya nini? Huni babu wako. Hey. Ha? Kwani wewe ulikuja huko sileni? Hey, huni babu wako. Mbona ungeniambia hadi unakuja? Na mimi sasa ni nani wako? Si nilikwambia ukikuja unanipigia. Nakupigia, nakupigia kama nani? Ah, si nilikwambia ukuja unanipigia. Sasa mbona unataka kuwa hivyo? Si nikakupigia na haribu ndoa gani? Kumbe wewe unafanya. Si unaona ni kwani na watoto wangu hebu. Na mume ni kumoko nyumbani. Fanya hivi. Evidence kwa wapi? Si mimi niko na watoto wangu hapa. Uko na watoto na wenye wako nyumbani ni wa gani? Wa gani? Nani? Wenye utulizana na wewe huko nyumbani. Wapi? Tulikuwa wapi? Unamfuata? Mimi sikujui. Unijui? Ah, hapana, huni kazini yangu, huni kazini yangu. Huni kazini yangu. Mimi kazini yako kwa nini? Kazini yangu. Mimi kazini yako. Ah. Huyu ni mwanangu tuko na watu na nyumbani. Mimi kazini yako. Mimi si kazini yako. Mkia. Mimi kwa nyumba. Kutwa leo. Kutwa leo. Na rudi mali umetoka bwana. Kwa nini? Acha tuone kama mtakana amani hapo. Shenzi wewe.